We can never compare you with any other girl. You cannot be compared, oh girl. You deserve all the glory. You are the mighty man of war. You are the great I am, Jesus, the creator of heaven and earth. You created everything by your power, oh God. Just a mention of the name, oh God, you created everything. Let everything that has breath glorify the name of the Lord, because he deserves all the glory. Every creation that has breath, let every creation that has breath glorify the name of Jesus. Let his name be adored. We adore you, Lord. Hallelujah. Here.
wastahili we mo kozi wastahili we mo kozi mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Taifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Yote yanakufahamu. Yes, Lord. Kuwa wewe ni Haleluya. Usiyeshindwa. Tunakili. Mataifa yote. Tunakili kutoka kwa vinywa vyetu. Yanakufahamu. Tunakufahamu wewe Bwana. Kuwa wewe ni Mungu. Ehe. Usiyeshindwa. Mataifa yote. Mataifa yote. Mataifa yote. Yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu. Yanakufahamu usiyeshindwa. Mataifa yote. Mataifa yote. Mataifa yote. Yanakufahamu. Haleluya. Kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yamekusanyika, yanainua jina lako, usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni shindwa. Mataifa yote. Mataifa yote. Yanakufahamu. Yanakufahamu. Kuwa wewe ni Mungu. Mungu wetu. Usiye shindwa. Mataifa yote. Pande mwema. Yanakufahamu. Piga na jivita. Kuwa wewe ni shindwa. Usiyeshindwa. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Usiyeshindwa. Wewe. Usiyeshindwa. Haleluya. Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Na kanisa lako linakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Na kanisa lako linakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kanisa lako linakufahamu.
kufahamu wewe ni Mungu. Wewe usiyeshindwa. Kafungua kinywa chako kilia kwamba yeye ni Mungu asiyeshindwa, yeye ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu, yeye ni mpiganaji vita wa ajabu, wewe moro ibara wa kugegania togeigana niona kendo lake. We worship you, we worship you Jesus. Wewe moro ibara wa kugegania. Give you all the glory, Jesus. Thank you, Jesus. We give you all the glory. As we lift our hands before your presence, oh God, we declare that you are good, God. And there is none like you. There is none to be compared by you. There is none to stand against you, oh God. There is none to stand against you and oppose you, God. You deserve all the glory, Jesus. Oh, only you deserve the glory in my life. Only you deserve the glory, oh, faithful God. Only you deserve the glory in my life. Only you deserve the glory, oh, faithful God. Only you deserve. Only you deserve the glory in my life. Only you deserve. The glory, oh faithful. Only you deserve. Only you deserve the glory in my life. Only you deserve the glory, oh faithful. Only you deserve. Only you deserve the glory in my life. You deserve all the glory. Only you deserve all the adoration. Oh, faithful. Only you deserve. Only you deserve the glory in my life. Only you deserve. Only you deserve the glory. Oh, faithful God. Only you.
God. Faithful God. Oh, faithful God. Faithful God. Faithful God. Oh, faithful God. The Lord bless you. Mungu wabariki. It is time to give. Ni wakati wa kupeana. After that powerful session of worship. Baada ya hicho kipindi cha nguvu sana cha kuabudu Mungu. We want to honor God with our giving. Tungependa tumheshimu Bwana kwa matoleo yetu. And with our sacrifices. Na pia kwa dhabihu zetu. And I want you to just believe God and honor God with your giving. Na ningependa uamini Mungu na uheshimu Mungu kwa matoleo yako. Even as we get to the hearing of the word. Hata tunapoenda kusikia neno. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Father bless our giving. Baba bariki matoleo yetu. Receive it in heaven. Ipokee ukiwa mbinguni. Receive our tithes. Pokea fungu zetu za kumi. Receive our offerings. Pokea sadaka zetu. Receive our sacrifices. Pokea dhabihu zetu. And receive us the givers. Na utupokee sisi tunaopeana. And take all the glory. Na upokee utukufu wote. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. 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 You can give. Naweza peana. Those who are here, we can give right here. Wale ambao tuko hapa, tunaweza peana hapa. Those who are watching us, you can give online. Ambao mnatutazama, tunaweza peana kupitia kwa mtandao. Kama vile Mungu anavyokuongoza. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Welcome to the hearing of the word of God. Karibu kwa kulisikia neno la Mungu. Believe that you'll be blessed. Tunaamini kwamba utabarikiwa. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. This is the day that the Lord has made and we are going to rejoice and be glad in it. Ndio siku ambayo Bwana ameifanya na tutafurahi na tusherehekee tukiwa ndani yake. Thank you for staying with us in this session of the word. Nashukuru kwa ajili ya kujiunga nasi kwenye hiki kipindi cha neno. I believe that we are going to be blessed together. Ninaamini kwamba tutabarikiwa zote pamoja. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Let us pray. Tuombeeni. Heavenly Father, in the name of Jesus. Baba wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. The God of glory. Ewe Mungu wa utukufu. The God of the heavens and the earth. Mungu wa mbingu na ulimwengu. We want to exalt you and to praise you. Tunakuinua pia tunakushukuru. We magnify your holy name. Tunalitukuza jina lako takatifu. We thank you because of your presence. Asante Baba kwa ajili ya uwepo wako. We thank you because of your power. Asante Bwana kwa ajili ya nguvu zako. We thank you because of your assurance that you are with us. Tunakushukuru kwa hakikisho ya kwamba uko pamoja nasi. Now we pray in the name of Jesus. Na sasa tunakuomba kwa jina la Yesu Kristo. That you will reveal your word to us. Kwamba utadhihirisha neno lako kwetu. Open our eyes. Ufungue macho yetu. Open our understanding. Fungua ufahamu wetu. Let the word of the Lord come
with power. Tunaomba kuwa neno la Mungu litatujia kwa nguvu. And let your word be received in the hearts of your people with readiness. Na neno lako lipokelewe katika mioyo ya watu kwa uwazi. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. We thank you, Heavenly Father. Tukushukuru Baba wa mbinguni. Minister to us your people. Tuhudumie sisi watu wako. For we are listening to your voice. Maana tunaisikiza sauti yako. In Jesus precious name we pray. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen. Amina. We have been looking at walking in the glory of God. Tumekuwa tukijifundisha kuhusu kuenenda katika utukufu wa Mungu. And the last few weeks God has been faithful to minister to us. Hizo wiki chache Mungu amekuwa mwaminifu ametuhudumia. Last week Pastor Thomas ministered to us so powerfully. Wiki iliyopita mchungaji Thomas alituhubiria kwa njia ya nguvu sana. In the season of glory, refusing to be distracted as you serve God. Ya kwamba katika majira ya utukufu tusikubali kuondolewa tunapomtumikia Mungu. You serve God with a focused mind. Tumikie Mungu tukiwa na mawazo yaliyo na lengo. You fix your eyes right ahead of you. Yaweke macho yetu mbele yetu. And I thank God for that powerful word that is still keeping us on check to the glory of God. Nashukuru Mungu kwa hilo neno la nguvu ambalo bado linaendelea kutuhudumia kwa utukufu wa Bwana. We continue to talk about the glory of God. Naendelea kuongea kuhusu utukufu wa Mungu. And the kind of passions that the glory should bathe in our spirit. Na zile shauku ambazo utukufu wa Bwana unafaa kuzalisha ndani yetu. Remember that we are created for the glory of God. Ukumbuke kwamba tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. In Isaiah chapter 43 verse 7. Katika Isaiah 43 mstari wa 7. The Bible shows that every one of us. Biblia inaonyesha kwamba kila mmoja wetu. That is called by his name. Ambaye ameitanishwa na jina lake. He said, for I have created him for my glory. Biblia inasema maana nimemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. I have formed him. Nimemuumba yeye. Yes, I have made him. Hiyo ni mimi niliyemtengeneza. Anybody that is called by the name of the Lord. Yeyote ambaye ameitanishwa na jina la Bwana. That person has been created for glory. Huyo mtu ameumbwa kwa ajili ya utukufu. You are created to become a reflection of the glory of God to your community. Umeumbwa ili udhihirishe utukufu wa Bwana katika mazingira yako. You are created to show forth the glory of God wherever you go. Uliumbwa ili uonyeshane utukufu wa Bwana popote uendapo. God created us and he has created us for his glory. Mungu ametuumba na alituumba kwa ajili ya utukufu wake. Number 2 is good to know that our calling is a call of glory. Jambo la pili ni vyema kujua kwa mwito wetu ni mwito wa utukufu. It is good to be reminded that you are called, you have been called into glory. Ni vyema kukumbuka na kujua tumeitwa kwa ajili ya utukufu. The scripture says in 1 Peter chapter 5 verse 10. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 10. That the God of all grace. Ya kuwa Mungu wa utukufu wote. Who has called us to his own eternal glory by Christ Jesus. Aliyetuita kwa utukufu wake wa milele kupitia Kristo Yesu. Our calling is a call of glory. Mwito wetu ni mwito wa utukufu. God never called you into shame. Mungu hakukuita kuaibika. And you cannot be the first one to be ashamed by God. Na hautakuwa wa kwanza kuaibishwa na Mungu. He called you into a calling of glory. Alikuita katika mwito wa utukufu. Number 3 is that the glory of God is a great promise. Jambo la tatu ni kwamba utukufu wa Bwana ni ahadi kuu. He says in the last days I will pour out my glory. Anasema katika siku za mwisho nitamimina utukufu wangu. And the glory of the latter will be greater than the glory of the former. Na utukufu wa mwisho utakuwa zaidi ya ule wa mwanzo. It is one of the greatest blessing and the greatest promise that the church of Jesus has. Hiyo ni baraka kubwa na ni ahadi kubwa ambayo kanisa limepokea. Therefore I submit to us this morning. Na hivyo basi ninasema kwetu asubuhi leo. You must live for the purpose why you are created. Lazima tuishi kwa ajili ya kusudi ambalo limefanya tuumbike. Living in the glory. Kuishi ndani ya utukufu. Living for his glory. Kuishi kwa ajili ya utukufu wake. Walking in that calling of the glory of God. Kuenenda katika ule mwito wa utukufu wa Mungu. And seeing the promises of God coming to be established in our lives. Na kuziona ahadi za Mungu zikitimia maishani mwetu. It is a great
promise of the glory of God in our days. Ya ahadi kubwa ya utukufu wa Mungu katika siku zetu. What we are seeing and we are experiencing. Kile tunachoona na kushuhudia. Yes, what the world has never seen before. Ni ambacho ulimwengu hujaona hapo mbeleni. For God is saying, who is remaining in my house? Maana Mungu anasema ni nani aliyesalia kwa nyumba yangu. That saw this house in its former glory. Aliona nyumba hii yangu katika utukufu wa mwanzo. Even now in this lockdown. Hata sasa hivi wakati kumefungwa. The kind of glory the church will manifest. Aina ya utukufu ambao kanisa utadhihirisha. Oh, we have even manifested. Ama ambao tumeudhihirisha tayari. In difficult moments. Katika wakati mgumu. All over the world. Duniani yote. It has not been seen before. Haijaonekana hapo mbeleni. I pray that this glory will continue to increase and manifest in a higher dimension. Naomba utukufu huu uongezeke na uzidi katika viwango vya juu. We are created for glory. Tumeumbwa kwa ajili ya kudhihirisha utukufu. We have been called into glory. Tumeitwa kwa kuenenda katika utukufu. We have been given a great promise of the glory. Na tumepata ahadi kubwa kwa utukufu. You were supposed to be crowned with glory and honor. Unapaswa uvishwe utukufu na heshima. Every person that trusts in God. Yeyote anayemtumainia Mungu. The crown of their life. Taji ya maisha yao. It's a crown of glory and honor. Ni taji ya utukufu na heshima. Hebrews chapter 2 verses 5 to 7. Waebrania 2 mstari wa 5 na 7. The Bible says he didn't put the world that will come. Biblia inasema hakuweka ulimwengu unaokuja. About which we are talking. Ambao tunasema. Under the angels control. Chini ya utawala wa malaika. Instead someone has declared this somewhere in scriptures. Lakini mtu amesema hivi mahali katika maandiko. What is a mortal that you should remember him? Mwanadamu ni nini hivi kwamba unamkumbuka? Or the son of man that you take care of him? Au mwanadamu hivi kwamba unamjali? You made him a little lower than angels. Ulimfanya kiumbe ambacho niko chini kidogo ya malaika. And you have crowned him with glory and honor. Na umemvisha utukufu na heshima. The kind of covering that we carry is the covering of glory. Ile ambacho kimetufunika ni kifuniko cha utukufu. It is a promise. Ni ahadi. It is what God wants you to live in. Na ndio Mungu anataka uingie na uishi ndani yake. Therefore today again by the authority of Jesus. Na hivyo leo tena kwa jina la Yesu. And a crown of shame upon your head. Kila wingu la aibu juu ya kichwa chako. And a crown of pain around your life. Kila wingu la uchungu maishani mwako. And a crown of pain in the nations. Kila wingu la uchungu katika mataifa. We command it to go in the name of Jesus. Tunayamrisha iende kwa jina la Yesu. That is not our inheritance. Hiyo si urithi wetu. Our inheritance is a glory. Urithi wetu ni utukufu wa Bwana. Our inheritance is a never increasing glory. Urithi wetu ni utukufu unaoongezeka mara kwa mara. The crown should be a crown of glory. Taji lafaa kuwa ni taji la utukufu. May you receive it in the name of Jesus. Na uipokee kwa jina la Yesu. The Bible says that the Lord God be exalted above the heavens. Biblia inasema Bwana na atukuzwe juu ya mbingu. And let his glory be above all the earth. Nao utukufu wake uwe duniani yote. Number 5, God wants you to walk in a never increasing glory. Na jambo la 5 ni kwa Mungu anataka uenende kwa utukufu unaongezeka kila wakati. You don't dwell in one level of glory. Hautaishi katika kiwango moja cha utukufu. Unless you want to. Isipokuwa ujipende mwenyewe. God desires that you have a never increasing glory. Mungu anatamani ukue na utukufu unaojumlishwa kila wakati. You can read 2 Corinthians chapter 3 verse 17. Nenda usome wa Korintho wa 2 3 mstari wa 17. And I pray in the name of Jesus. Na ninaomba kwa jina la Yesu Kristo. That you will have a never increasing glory. Upokee utukufu unaongezeka kila mara. From one level to another. Kutoka kiwango moja hadi kingine. From one glory to another. Kutoka utukufu hadi utukufu. From one power to another. Kutoka nguvu hadi nguvu. A never increasing glory. Utukufu unaongezeka kila wakati. Receive it in the holy name of Jesus. Upokee kwa jina la Yesu Kristo. Now in this season of glory. Sasa katika kipindi hiki cha utukufu. There are several things or passions that should be rekindled in our spirit. Kuna mambo kadhaa na shauku ambazo zafaa kuzalishwa ndani ya roho zetu. And that's what I want to begin to talk about this morning. Na hiyo ndio nitaanza kusema asubuhi ya leo. And maybe coming week if the Lord will enable us. Na labda wiki ijayo Mungu akitujalia. Number 1,
thing that we should become so passionate of. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kuwa na shauku kubwa. Oh, that passion that will be ignited in the season of glory. Ama shauku moja ambayo inapaswa ikue ndani yetu kwa wakati huu wa utukufu. It's a passion for the presence of God. Ni ile shauku ya kutafuta uwepo wa Mungu. It's a desire and a deep hunger for the manifest presence of God. Ni ile shauku na njaa ya neno na uwepo wa Mungu. Is that consciousness of the presence of the Almighty God. Ni ile kuwa na uwazi na udha na dhahiri ya uwepo wa Mungu ndani yako. Yes, it is true we say the glory of God is his manifest presence. Ni kweli tulisema utukufu wa Bwana ni uwepo wake ulio dhahiri. But he can manifest his presence and we are not passionate about it. Lakini anaweza akaudhihirisha lakini tukose ile shauku ya uwepo wake. But I see us being called into a place. Lakini ninaona tukiitwa mahali where we become so passionate about the presence of your mighty God. Ambapo tutakuwa na shauku kubwa ya Mungu aliye juu sana. We will go back to those days where David could say. Tutarudi kwa zile siku ambazo Daudi angelisema. As a deer pants for the waters. Kama vile ayala oneavyo kiu mito ya maji. So my soul longs after you. Ndivyo moyo wangu unakuwa na kiu. He says, where shall I go? Anauliza nitaenda wapi? I pray that you become our testimony. Ninaomba kwamba huo utakuwa ndio ushuhuda wetu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Let's read some of these scriptures here. Wacha tuone andiko zingine hapa. Passion for the presence of God. Ile shauku ya uwepo wa Bwana. He says in Psalms chapter 42. Anasema katika Zaburi 42. As a heart panteth after the water brooks. So panted my soul after thee, O God. Kama vile ayala oneavyo kiu mito ya maji, ndivyo nafsi yangu ya kuonea kiu, ewe Bwana. My soul thirsts for God. Moyo wangu waonea kiu Mungu. For the living God. Kwa Mungu aishie. When shall I come and appear before God? Ni lini nitakuja nionekane mbele za Mungu? When shall I come and appear before God? Ni lini nitakuja nipatikane mbele za Mungu? A passion for his presence. Ile shauku ya uwepo wa Mungu. It's not just a normal desire. Sio shauku ama sio tu ile kutamani. It is deeper. Lakini ni zaidi. He says as a deer panted for waters in the wilderness. Anasema kama vile ayala oneavyo kiu mito ya maji nyikani. My soul longs after you. Ndivyo moyo wangu akuonea shauku wewe Bwana. Where will I go? Ni wapi nitakapoenda? When will I appear in your presence? Ni lini nitaonekana mbele zako? I decree in the name of Jesus. Ninatangaza kwa jina la Yesu. May that passion be rekindled again in our spirit. Ile shauku na itochewe ndani ya roho yetu tena. I'm looking forward to a time. Natazamia wakati ule. Where the church will gather. Ambapo kanisa litakuja pamoja. And everybody will come. Na kila mtu atakuja. Not just to see the pastor. Sio tu aone mchungaji. Not just as a religious action. Sio tu kuja kama tendo la dini. All over the nations. Lakini duniani kote. People will be passionate about his presence. Watu watakuwa na shauku ya uwepo wa Mungu. In Psalms chapter 63. Katika Zaburi 63. The Bible says. Biblia inasema hivi. Oh God. Ewe Mungu. Thou art my God. Ewe ni Mungu wangu. He say, "Ale will I seek thee." Anasema mapema nitakutafuta wewe. My soul thirsts for thee. Moyo wangu wakuonea kiu. My flesh longeth for thee. Hata mwili wangu unakutamani. In a dry and a thirsty land. Katika nchi kavu iliyoukiwa. Where there is no water. Ambapo hapana maji. To see the power and your glory. Ili nione nguvu zako na utukufu wako. So as I have seen thee in the sanctuary. Kama vile nimekuona katika nyumba yako. Because your loving kindness is better than life. Maana upendo wako ni zaidi ya uhai. My lips shall praise thee. Midomo yangu itakusifu. Oh God, my God. Ewe Bwana Mungu wangu. Ale, I will seek you. Mapema nitakutafuta. My soul thirsts for you. Moyo wangu wakuonea kiu. Even my flesh longeth for thee. Hata mwili wangu nyama zangu za kutamani. In a dry and a thirsty land. Katika
nchi iliyokaa kauka iliyoukiwa. Where there is no water. Mahali hapana maji. To see your power and glory. Ili nione nguvu zako na utukufu wako. It is a serious desperation. Ni ile shauku ama kiu ambacho ni cha ndani mno. For the presence of God. Cha uwepo wa Mungu. I pray in the name of Jesus. Ninaomba kwa jina la Yesu. That this should become our lifestyle. Kwamba haya yatakuwa ndio maisha yetu. Today by the Spirit of God. Leo kupitia Roho wa Mungu. We rekindle a fresh desire. Tunakoroga na kuchochea upya moto. A passion for the presence of God. Na ile shauku na tamaa ya uwepo wa Mungu. You will seek him early. Utamtafuta mapema. You will take time to fast and pray. Utachukua nafasi ya kuomba na kufunga. You will take time to go deeper in the scriptures. Utachukua nafasi ya kuzama katika maandiko. Because you desire and you long for his presence. Maana unatamani na una shauku ya uwepo wa Mungu. Not only his presence but his manifest presence in your life. Na sio tu uwepo wake lakini uwepo wa Mungu maishani mwako. In Psalms chapter 84. Katika Zaburi 84. The scripture says. Maandiko yanasema hivi. How amiable are your tabernacle, O Lord of hosts. Urembo uko aje wa hekalu yako e Bwana wa majeshi. My soul longeth. Moyo wangu unatamani. Yeah, even fainteth in the courts of the Lord. Hata ninayo shauku kubwa ya hema za Bwana. My heart and my flesh cries out for the living God. Moyo wangu na mwili wangu unanilia Mungu. How beautiful are your tabernacle? Hema yako iko na urembo kiasi gani? How beautiful is the place of your glory? Jinsi utukufu wako ulivyo na urembo. My soul longeth for it. Moyo wangu waionea shauku. I even faint for the courts of the Lord. Hata ninaanguka nikizitafuta hema za Mungu. My flesh cries out to the living God. Moyo wangu, mwili wangu walilia Mungu aliye juu. May that become the desire. Hiyo na iwe ndio shauku. The passion. Na ile tamaa. For the presence of God. Ya uwepo wa Mungu. In 1 Chronicles chapter 7. Katika Mambo ya Nyakati wa kwanza 7. When the presence of the glory of the Lord filled the temple. Utukufu wa Mungu na utu na uwepo wake ulipojaa hekalu. Until people were not able to minister. Kiasi ya kwamba watu hawakeweza kutumika. Everybody bowed down, they forsook their gods and they began to fast and to look for the living God. Watu wote waliachana na miungu zingine wakaanza kumtafuta Mungu aishie. In this season of glory. Katika haya majira ya utukufu. There will be such passion for his presence. Patakuwa na shauku kubwa ya uwepo wa Mungu. People will not be forced or moved or pushed to seek the Lord. Watu hawatasukumwa ama kusukumiliwa kumtafuta Mungu. You will get there by will. Utafika pale kwa mapenzi yako. You will become so passionate for that. Utakuwa na ile shauku kubwa. I pray that God you give us grace. Naomba ya kwamba Mungu atupatie neema. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In the past revivals in this country. Katika zile revivals za kitambo katika nchi hii. Or even in the nations of the world. Na pia katika mataifa ya ulimwengu. They came out of men and women. Yalitokana na wanadamu. Who became so passionate for God to manifest his glory. Ambao walipata shauku ya kutafuta uwepo wa Mungu. In night prayer meetings. Katika maombi ya usiku. In the forests. Katika misitu. In the caves. Katika pango. They left their comfort zones. Waliondoka mahali pa starehe. They left their traditions. Waliondokea utamaduni wao. They left religious mindsets. Waliondokea yale mawazo ya kidini. Passion became God. Na ile shauku yao ikawa ni Mungu. David continued to live in glory. Daudi aliendelea kuishi ndani ya utukufu. And God made a covenant with him. Na Mungu akafanya agano naye. He said if you can change my covenant with the day and with the night. Na Mungu akasema kama unaweza ondoa agano langu la usiku na mchana. So my covenant with the house of David can be changed. Hivyo inavyowezekana wakati kubadilisha agano langu na nyumba ya Daudi. It is an eternal covenant. Ni agano la kudumu milele. It is an everlasting covenant. Ni agano lisilo na mwisho. He will never lack a man to sit on the throne. Ya kwamba hatakosa mtu wa kukalia kiti cha enzi. Because of his passion for the presence of God. Kwa ajili ya ile shauku yake ya uwepo
wa Mungu. He says, where will I go from your presence? Anauliza nitaenda wapi niondokee uwepo wako. Became so conscious of his presence. Alipata ile hali ya kutamani uwepo wa Mungu. Was passionate and conscious of his presence. Alikuwa na shauku na alikuwa na ile hali ya kupambanua uwepo wa Mungu. Where will I go and hide from your presence? Ni wapi nitakapoenda nijifiche uwepo wako? If I go to the deep, you are there. Nikienda kilindini uko pale. If I go to the mountains, you are there. Nikipanda milimani uko pale. He said, even if my bed you be raised in hell, you are there. Anasema hata kitanda changu kikitandikwa kuzimu bado uko pale. May the passion for presence. Ile shauku ya uwepo. May the passion for the presence of your mighty God. Ile shauku ya uwepo wa Mungu. A desire. Ile tamanio. A hunger. Ile njaa. That cannot be satisfied by money. Ambayo haiwezi katoshelezwa na pesa. That cannot be satisfied by fame. Haiwezi kasibishwa na sifa. That cannot be satisfied by position. Haiwezi kasibishwa na vyeo. That can only be satisfied by God. When you find God, that's when you are satisfied. Inaweza tu kutosheleshwa na Mungu ukimpata Mungu umetosheleka. In the holy name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. We release that passion. Tunaachilia ile shauku. We declare that passion. Tunatangaza hiyo shauku. We activate that passion. Tunaichochea na kuikoroga. We proclaim that passion. Tunaitangaza hiyo shauku. Receive it today. Ipokee leo. In the holy name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you heavenly Father. Asante Baba wa mbinguni. Shanaboko satarada bahanda. Receive his manifest presence. Pokea uwepo wake ulio dhahiri. Receive a desire to go after him. Pokea ile shauku ya kumtafuta. Are will I seek you? Mapema nitakutafuta. Day after day I will go after you. Siku baada ya siku nitakufuata. When will I be satisfied? Nitatosheleka lini? When will I meet my God? Ni lini nitakutana na Mungu wangu? And the emptiness in my life be filled. Na ule utupu ndani yangu ujaze. Receive that passion. Pokea ile shauku. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. People who are passionate for God. Watu walio na shauku ya Mungu. They are always manifesting his glory. Kila mara wanadhihirisha utukufu wake. In this season. Hii majira. Birth a new passion in our hearts. Yazalishe shauku mpya mioyoni mwetu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. We return to that place. Tunarudi mahali pale. The place of the presence. Mahali pa uwepo. We return to that place. Tunarudi mahali pale. The place where we meet God. Mahali pa kupatana na Mungu. The Bible says that seek ye first the kingdom of God. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. And his righteousness. Na utakatifu wake. And all these other things. Na haya mambo mengine yote. Shall be added unto you. Yatazidishiwa kwenu. When we seek him. Tunapomtafuta. When we get hold of him. Tunapompata. When we are sure that he is with us. Wakati tunapata kisho kwa nasi. Because we sought him when he can be found. Maana tumemtafuta mahali anapopatikana. And we don't live with a form of godliness. Wala hatuishi kwa ule tu mfano wa Mungu. But denying the power thereof. Huku tukikataa nguvu zake. It is one of the dangerous prophecies of the end time. Ni moja wapo ya unabii hatari sana kwa siku za mwisho. That people will become you have a form of godliness. Kwamba watu watakuwa tuna ule mfano wa Mungu. No presence. Lakini hawatapata uwepo. But God is not there. Lakini Mungu hayuko pale. That has no life. Hakuna uhai. That has no power. Hawana nguvu. They have denied power that is in him. Wamezikataa nguvu zilizo ndani yake. In the holy name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Wherever you can hear my voice from. Popote ambapo unasikia sauti yangu. We refuse that lifestyle. Tunakataa hiyo aina ya maisha. A form of godliness. Ambapo uko tuna mfano wa Mungu. But we deny the power. Lakini unakataa nguvu. We deny the reason of our existence. Unakataa ile sababu ya kuishi kwetu. We deny to walk in a never increasing glory. Unakataa kuishi katika utukufu usio na mwisho. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, thank you heavenly Father. Asante Baba wa mbinguni. We give you praise. Tunakushukuru. We give you all the glory. Tunakupatia utukufu wote. We give you worship. Tunakusifu. For you are a good God. Maana wewe ni Mungu mwema. Number 2, as we finish today. Jambo la pili tunapomalizia leo. Another passion that you be rekindled in the hearts of people. Aina ya pili ya shauku ambayo inafaa izalishwe mioyoni mwa watu wa Mungu. In our hearts. Katika mioyo yetu. Is the passion
passion for holiness. Ni ile shauku ya utakatifu. Is the passion for purity. Ni ile shauku ya usafi. Is the passion for righteousness. Ni ile shauku ya utakatifu. Friends, it is good to remember. Wa marafiki zangu ni vyema tukumbuke. That the kingdom of our God. Ya kwamba utukufu wa Mungu wetu. The scripture says. Maandiko yanasema. In Romans chapter 14 verse 17. Katika Warumi 14 mstari wa 17. For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking. Ya kwamba ufalme wa Bwana sio kula na kunywa peke yake. But the kingdom of God is righteousness. Lakini ufalme wa Mungu ni utakatifu. The kingdom of God is peace. Ufalme wa Bwana ni amani. The kingdom of God is joy in the Holy Ghost. Ufalme wa Bwana ni furaha katika Roho Mtakatifu. For he that is in these things serveth Christ is acceptable to God. Maana yeyote ambaye yako na haya mambo anapomtumikia Bwana inakubalika. And approved by men. Na anadhibitishwa ama anapitishwa na watu. Whoever lives in righteousness. Yeyote anaishi katika utakatifu. Whoever lives in holiness. Yeyote anaishi katika haki. Whoever lives in purity of mind and heart. Anaishi katika usafi wa mawazo na moyo. The Bible says that his service will be accepted by God. Biblia inasema huduma yake itakubalika na Mungu. And you'll be approved by men. Na pia atadhibitishwa na watu. I pray in the name of Jesus. Ninaomba kwa jina la Yesu. That God you bring us back to that place. Kwamba Mungu atatuleta mahali pale. Where we become passionate for holiness. Ambapo tutapata ile shauku ya utakatifu. In Joel chapter 2. Katika Yoeli 2. When God says that I will pour out my glory, I'll pour out my spirit. Ambapo Mungu anasema nitamimina utukufu wangu, nitamimina roho wangu. Before we come to that, he calls people to consecrate themselves. Kabla hapo anaanza kuwa anatangulia kuita watu wajitakase. It is a call to purify our lives. Anawaita ni ule mwito wa kutakasa maisha yetu. We cannot live a double life in the season of glory. Hatuwezi kuishi maisha ya nia mbili katika wakati wa utukufu. A life of consecration. Maisha ya kujitoa. A life of righteousness. Maisha ya haki. A life of holiness. Maisha ya utakatifu. Is what God is calling us into. Ndio Mungu anatuita. In the season of glory. Katika wakati wa utukufu. In this season you release again. Na hii kipindi tunaachilia tena. We ignite again. Tunachochea a passion for holiness in our hearts. Ile shauku ya utakatifu mioyoni mwetu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. The Bible says do not be deceived. Biblia inasema usidanganyike. Whoever does what is righteous. Yeyote atendaye mambo ya haki. He is righteous. Yeye ni haki. It is also in doing. Ni katika kutenda. We have yes received the righteousness of the righteousness of God. Ndio tumepokea utakatifu wa Mungu. By believing in Christ Jesus. Ndiye kuamini Yesu Kristo. But you must live a consecrated life. Lakini lazima tuishi maisha ya kujitoa. By a personal decision. Kwa ile shauku ya kipekee ya mtu binafsi. To doing consciously. Ile kauri ya kufanya kwa hiari. That which is righteous. Ambacho ni cha haki. In Proverbs chapter 14 verses 34. Katika Mithali 14 mstari wa 34. The scripture says. Maandiko yanasema. That righteousness exalts a nation. Ya kwamba utakatifu huinua taifa. Sin is a reproach to any man. Lakini dhambi ni chukizo kwa mtu yeyote. In the season of glory. Katika wakati wa utukufu. Let there be passion for holiness. Wacha pawe na shauku ya utakatifu. Let there be passion for purity. Wacha kuwe na ile shauku ya utakatifu. Let there be passion to live right. Wacha kuwe na shauku ya haki. Take personal responsibility of your own life. Upate kujukumika maishani mwako mwenyewe. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Many things are coming up in our days. Mambo mengi yanachipuka kwa nyakati zetu. Even many kind of teachings. Hata mafundisho mengi. Of the grace. Ya neema. And it is not truly grace. Na ambayo kwa kweli sio neema. Because the preacher of grace in the scripture. Maana mhubiri wa neema kulingana na Biblia. Paul is his name, Apostle Paul. Paulo anahubiri neema. He says, shall we continue to sin? Anauliza je, tunaendelea kutenda dhambi? So must take
personal responsibility in the season of glory. Lazima tuchukue jukumu zetu binafsi kwenye kipindi cha utukufu. To live lives that demonstrate that we belong to God. Kuishi maisha yanayothibitisha kwamba sisi ni watu wa Mungu. In Romans chapter 1 verse 3. Katika Warumi 1 mstari wa 3. The Bible says. Biblia inasema hivi. Concerning his son Jesus Christ our Lord. Kuhusu mwanae Yesu Kristo Bwana wetu. Which was made of the seed of David according to the flesh. Aliyekuwa mbegu ya Daudi kulingana na mwili. And was declared the son of God in power. Na akatangazwa yeye ni mwana wa Mungu kwa nguvu. According to the spirit of holiness. Kulingana na roho wa utakatifu. By the resurrection from the dead. Kwa ajili ya kufufuliwa kutoka kwa wafu. Jesus who is God. Yesu aliye ni Mungu. He was born of the seed of David. Alizaliwa katika ile familia ya Daudi. But he was declared the son of God in power. Lakini akatangazwa mwana wa Mungu aliye na nguvu. By the spirit of holiness. Kwa ajili ya roho wa utakatifu. Oh, may God give us grace. Mungu atupatie neema. May God bring us to that place. Mungu atulete mahali hapo. Where we will not defile ourselves. Ambapo hatuta jinajisi. Where we will not allow people to defile our lives. Ambapo hatutawaruhusu watu watunajisi sisi. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you Heavenly Father. Asante Baba wa mbinguni. He was declared as the son of God in power and glory. Alitangazwa mwana wa Mungu katika nguvu na utukufu. According to the spirit of holiness. Kwa ajili ya roho wa utakatifu. When he is talking about him in Hebrews chapter 4. Inapoongea kuhusu yeye katika Waebrania mlango wa 4. He says since we have a high priest that was tempted in every way that we are tempted. Anasema kuona ya kwamba tunakuhani ambaye amejaribiwa kwa njia zote ambazo tumejaribiwa. Go without sin. Lakini bila kutenda dhambi. Let us approach the throne of grace. Na tukikaribia kiti cha enzi. With confidence. Kwa ujasiri. That we may find grace. Ili tupate neema. That we may find mercy. Na tupate rehema. To help us in the hour of need. Za kutusaidia wakati tunahitaji. In this wicked generation. Katika kizazi ambacho ni God you raise a people. Mungu atainua watu. In the season of glory. Katika wakati wa utukufu. That you stand in the place of holiness. Ambapo kitasimama mahali pa utukufu. Purity of heart. Na ile haki ya moyo. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In 1 Thessalonians chapter 4 verse 7. Katika Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 7. The scripture says. Maandiko yanasema. That the God has not called us unto uncleanness. Kwamba Mungu hajatuita kwa unajisi. He who called us into glory. Aliyetuita kwa utukufu. He has not called us unto uncleanness. Hajatuita kwa unajisi. But he has called us unto holiness. Lakini ametuita kwa haki. He has called us to perfect our lives by his holiness. Ametuita tukamilishe maisha yetu kwa ajili ya utakatifu wake. This is our calling. Huu ndio mwito wetu. He who called us is holy. Aliyetuita ni mtakatifu. And he says because he is holy. Anasema maana yeye ni mtakatifu. Therefore be ye holy. Hivyo pia kuweni watakatifu. In Romans chapter 6 verses 22. Warumi 6 mstari wa 22. I know you are still with me and enjoying the word. Najua tuko pamoja tunafurahia neno. The Bible says. Biblia inasema. But now being made free from sin. Lakini sasa tukiondolewa kwa dhambi. And became servants of God. Tukafanyika watumishi wa Mungu. You have your fruit of holiness unto holiness. Uko na tunda lako la utakatifu. And the end everlasting life. Na mwisho uzima wa milele. For the wages of sin is death. Kwa sababu malipo ya dhambi ni kifo. But the gift of God is eternal life through Christ Jesus. Lakini zawadi Mungu anayepeana ni uzima wa milele ndani ya Kristo. We have been made free from sin. Tumeondolewa kwa dhambi. Therefore let us show forth the fruits of righteousness. Hivyo basi tudhihirishe lile tunda la utakatifu. In Hebrews chapter 12 again. Waibrania 12 verses 14. Mstari wa 14. The Bible says follow peace with all men. Biblia inasema fuata amani ama tafuta amani kwa watu wote. And holiness. Na utakatifu. Without which no man shall see God. Ambao hakuna mtu ataona Mungu bila hiyo. Follow peace.
tafuta amani. It is a personal responsibility. Ni jukumu la mtu binafsi. Follow peace with all men. Tafuta amani na watu wote. Without and holiness. Na utakatifu. Without which no man shall see God. Bila yake hakuna mtu atamuona Mungu. Looking diligently lest any man fail of the grace of God. Tukitazamia kwa bidii pasiwe na mtu atapungukiwa na neema ya Mungu. And lest you are any root of bitterness springing up troubles you, and therefore many are defiled. Na pia pasiwe na ile unajisi wa moyo ambao unatokana na uchungu wa moyo. Pursue holiness. Tafuta utakatifu. Pursue peace and holiness. Tafuta amani na utakatifu. Without which no one you see God. Bila ya hizi hakuna atamuona Mungu. My friends, I pray today. Naomba kwamba rafiki zangu leo, in the season of glory, katika kipindi cha utukufu, we will run away from all kinds of defilement. Tutaondokea unajisi wa kila aina. We will cleanse ourselves. Tutajitakasa sisi from all filthiness of the spirit. Tuondokee ile unajisi wa roho. And all filthiness of the flesh. Unajisi wote wa mwili. Perfecting holiness. Tukiukamilisha utakatifu. According to the fear of God. Katika kumcha Mungu. 2 Corinthians chapter 7 verses 1. Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza. The Bible says, having therefore these promises. Biblia inasema hivyo basi tukiwa na hizi ahadi. Having therefore the promise of glory in our time. Tukiwa na hizi ahadi za utukufu kwa wakati wetu. Having therefore our original plan and purpose of God for our lives. Tukiwa hivi basi na utukufu ama ahadi za mpango wa ulio wa kwanza wa Mungu maishani mwetu. Dear brother, wapendwa wangu, let us cleanse ourselves. Tujitakaze wenyewe. From all filthiness of the flesh. Tujiondoe kwa ule unajisi wa mwili. And all the spirit. Na wa roho pia. Perfecting holiness. Tukamilishe utakatifu. In the fear of God. Katika kumcha Mungu. Let us cleanse ourselves. Wacheni tujitakaze. Let us work on our own hearts. Tujifanyie kazi mioyoni mwetu. Let us work on our own thoughts. Tujifanyie kazi mawazo yetu. Let us work on our own relationships. Tujifanyie kazi uhusiano zetu. Perfecting holiness. Tukiukamilisha utakatifu. In the fear of God. Katika kumcha Mungu. I pray today. Ninaomba siku ya leo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. That the grace of God. Ya kwamba neema ya Mungu. Will come upon our lives. Itajilia maisha yetu. The grace that teaches us. Neema inayotufundisha. To say no to ungodliness. Kusema la kwa yasiyo ya Mungu. To say no to outward passions. Kusema la kwa shauku za mwili. To say no to the sins of this world. Kusema la kwa dhambi za dunia hii. And living in the fear of God. Na tuishi katika kumcha Mungu. Bringing glory to God by our lifestyle. Tukiletea Mungu utukufu katika maisha yetu. In the holy name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. In 2 Timothy chapter 2 verses 19. Katika Timotheo wa pili 2:19. The scripture says, as I finish. Maandiko yanasema tunapomalizia. Nevertheless. Hivyo hata hivyo. The foundation of God standeth sure. Msingi wa Mungu uko imara. Having this seal. Ukiwa na muhuri huu. The Lord knows them that are his. Mungu anawajua walio wake. And let everyone that nameth the name of the Lord of Christ depart from iniquity. Ya kwamba yeyote anayelitaja jina la Kristo aondokee maovu. He said, but in a great house. Anasema lakini kwa nyumba kuu. There are not only vessels of gold. Hakuna vyombo vya dhahabu pekee. And of silver. Na fedha. But also of wood and earth. Lakini pia kuna vyombo vya mbao na mchanga. Some of honor and some of dishonor. Kuna vyombo vya heshima na vingine visivyo vya heshima. But if a man therefore purges himself. Na hivyo basi mtu yeyote anayejitakasa. From this thing. Aondokee haya mambo yote. From defilement. Aondokee unajisi. If a man cleanses himself. Mtu yeyote anayejitakasa. If a man takes responsibility over his life. Mtu yeyote anayechukua jukumu la maisha yake. He shall be a vessel unto honor. Kuwa ni chombo cha heshima. Sanctified. Ambacho kimetakazwa. And meet for the master's use. Kilicho kiwekwa tayari kwa matumizi ya Bwana. And prepared unto every good work. Kilicho tayari kwa kufanya kazi iliyo njema. Free also youthful lusts. Ondokeni pia zile tamaa za ujana. But follow righteousness. Lakini mtafute utakatifu. Follow faith. Tafuta amani. Follow charity. Utafute matendo mema. Follow peace. Tafuta amani. With them that
call on the Lord out of a pure heart. Na wale ambao wameitwa na Bwana kwa moyo mkunjufu. It is possible. Inawezekana. By the grace of God. Kwa neema ya Mungu. To live light. Kuishi sawa. And now I release that grace. Na sasa ninaiachilia hiyo neema. In this season of glory. Katika huu msimu wa utukufu. The work God wants to do. Ile kazi Mungu angependa kuifanya. He will do with the body. Ataifanya katika mwili wake. He will do with his people. Ataifanya na watu wake. He will do with those who have the knowledge of his glory. Ataifanya na walio na ule ufahamu wa utukufu. Therefore, let's get back to that passion. Hivyo basi turudie ile shauku. To live a holy life. Ya kuishi maisha matakatifu. To live a pure life. Ya kuishi maisha ya haki. To live a life that is holy with a pure heart. Maisha matakatifu kwa moyo mkunjufu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. By the grace of God. Kwa neema ya Mungu. And by living in holy fear of God. Na kwa kuishi maisha ya kumcha Mungu. Let us walk and live in holiness. Kuishi na tuenende kwa utakatifu. Don't compromise your faith. Usijitanganye katika imani. You have come too far to change now. Umetoka mbali usibadilike sasa. You have lived right long enough to change now. Umeishi vyema kwa muda mrefu usibadilishe sasa. Don't compromise for anything. Usijitanganye kwa ajili ya chochote. Don't compromise for money. Usijitanganye ndio upate pesa. Don't compromise for relationships. Usijitanganye ndio upate uhusiano. Don't compromise for positions. Usijitanganye ndio upate cheo. The Bible says that Daniel purposed. Biblia inasema Danieli akakusudia. It is a purposeful thing to live right. Ni kusudi la binafsi la mtu binafsi kuishi vyema. He chose and he purposed to live holy. Alichagua na akakusudia kwamba ataishi kwa utakatifu. Say that will not defile myself. Akasema sitajinajisi mimi. With the food of the king. Na chakula cha mfalme. The Bible says do not be wicked. Biblia inasema usiwe muovu. Like Esau. Kama Esau. Who exchanged his destiny. Aliyebadilisha hatima yake. Who exchanged eternity. Aliyebadilishana umilele. Who exchanged great promises. Aliyebadilishana ahadi kubwa. With a meal. Na chakula moja. May grace come upon me. Neema iwe juu yangu. May grace come upon the church. Neema iwe juu ya kanisa. May grace come upon my brothers and sisters. Neema iwe juu ya ndugu zangu na dada zangu. May grace come upon the body of Christ. Neema na iwe juu ya mwili wa Kristo. May grace come upon us fellow ministers. Neema iwe juu yetu wa huduma. May grace come upon my sons and daughters. Neema iwe juu ya wanangu. We will not compromise our faith. Hatutajichanganya katika imani. We will live in the glory. Tutaishi katika utukufu. We will demonstrate the glory. Tutadhihirisha utukufu. Consecrate yourself. Jitakaze mwenyewe. Separate yourself. Jiweke wakfu. For the purpose of bringing glory to God. Kwa ajili ya kusudi la kumtukuza Mungu. This is the season of glory. Tuko majira ya utukufu. In the holy name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Oh, we give you praise. Baba tukushukuru. Thank you, Heavenly Father. Asante Baba wa mbinguni. Open your voice and that just thank God for his word. Fungua sauti yako mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. By his word we live. Kwa ajili ya neno tunaishi. His word is forever settled in heaven. Neno lake liko imara milele huko mbinguni. I know I have not just spoken my mind, I have spoken the word of life. Najua sitanena tu mawazo yangu, nimenena neno la uzima. God is not condemning us. Mungu hatuhukumu. God is telling us there is grace. Mungu anasema kuna neema. He who was tempted the way we are tempted without sin. Ambaye alijaribiwa jinsi tunajaribiwa lakini bila dhambi. He says if we cleanse ourselves. Anasema tukijitakasa. From these things. Kutoka kwa haya mambo. We will become honorable vessels. Tutakuwa vyombo vya heshima. Ready to be used by the master. Ndivyo tayari kutumiwa na Bwana. Are you ready for his use? Uko tayari kutumiwa na Mungu? Are you ready that he can use you to serve good meals to his guests? Uko tayari kwamba akutumie kutukuo kuwatumikia wageni walio wa heshima? Let passion for holiness and purity come back in our heart. Ile shauku ya utakatifu na haki irudi katika mioyo yetu. Perfecting holiness in the fear of God. Tukamilisha utakatifu katika kumcha Bwana. Thank you, Father. Asante Baba. Oh, we give you glory. Tunakushukuru. We give you worship. Tukuabudu. We honor you, Father. Tunakuheshimu Baba. Thank you so much, Jesus, for your word. Asante sana Yesu kwa ajili ya neno lako. It is written.
imeandikwa, that we may receive life. Ili tupokee uzima. It is spoken. Inanenwa, that we may receive impartation of grace. Ili tuweze kupokea upatiko wa neema. That we may walk and live and demonstrate your will. Na ili tuenende na tudhibitishe mapenzi yako. Now in the name of Jesus. Na sasa kwa jina la Yesu. I pray for every person. Naomba kwa ajili ya kila mtu. That is here. Aliye hapa. I pray also for every person. Naombea pia kila mtu. That can hear my voice. Ambaye anaisikia sauti yangu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. That we will receive, oh God. Kwamba tutapokea wewe Baba. Passion for your presence. Shauku ya uwepo wako. And passion for holiness. Na shauku ya utakatifu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We refuse to be defiled. Tunakataa kunajisiwa. We refuse just to have a form of godliness. Tunakataa kuwa tuna mfano wa Mungu. But deny the power thereof. Bila nguvu zilizo ndani yake. In this season of glory. Katika haya majira ya utukufu. We bless your presence. Tunakumbatia uwepo wako. We desire your presence. Tunautamani uwepo wako. We look and hunger for your presence. Tutazamie na kuonea kiu uwepo wako. Our flesh longeth after you. Mioyo yetu na nafsi zetu za kuonea kiu. Show yourself to us. Jionyeshe kwetu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And Father, release grace. Na Baba uachilie neema. For us to live for you. Ili tuishi kwa ajili yako. For us to turn away from all the filthiness of the flesh. Ili tuweze kuondokea kila unajisi wa moyo. From all filthiness of the spirit. Tuondokee unajisi wote wa roho. From all filthiness of mind. Tuweze kuondokea unajisi wa mawazo. The mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. To the glory and honor of your name. Kwa utukufu na heshima za jina lako. We want to be declared in our time. Tunataka itangazwe kwa wakati wetu. To be mature sons. Kwamba sisi ni wana waliokomaa. That can handle your glory. Ambao wanaweza kubeba utukufu wako. Of holiness. Kwa kupitia roho wa utakatifu. Like you, our master Jesus Christ. Wewe Bwana wetu Yesu Kristo. You are declared in power to be the son of God. Ulitangazwa kuwa ni mwana wa Mungu kwa nguvu. By the spirit of holiness. Kupitia roho wa utakatifu. We ask you that also us in our time. Tunaomba pia kwa nyakati zetu. In our generation. Katika kizazi chetu. By the grace of God. Na kwa neema ya Mungu. We will be declared your sons in power. Tutatangazwa wanako kwa nguvu. By the spirit of holiness. Kupitia roho wa utakatifu. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Thank you, Heavenly Father. Asante Baba wa mbinguni. Now I bless your people. Na sasa nawabariki watu wako. I pray that the blessing of this word you come upon us. Naomba hizi baraka za neno lako ziwajilie. Let the sick be healed now. Na wagonjwa waponywe sasa. Let your people be encouraged now. Watu wako watiwe nguvu sasa. Let kingdom prosperity come now. Ufanisi wa ufalme uje sasa. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. We worship you and we honor you. Tunakuabudu, tunakuheshimu. We thank you for the full opening of churches. Asante kwa sababu ya ufunguzi wa makanisa kabisa. And the gathering of the saints in the nations. Na kusanyiko za wateule kama taifa. For corporate prayers and corporate worship. Ili kuomba pamoja na kukuabudu pamoja. To the glory of your name. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Thank you for hearing our prayer. Asante kwa kusikia maombi yetu. In Jesus precious name we pray. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amina. If you are not born again. Kama uko hapo na hujaokoka. Or you may have backslidden. Au labda umerudi nyuma. The Lord loves you. Mungu anakupenda. He desires that you return to him. Anatamani kwamba umrudie. And I ask you to pray this prayer after me. Na ninakuomba useme hili ombi nyuma yangu. Say, Lord Jesus. Bwana Yesu. I thank you. Ninakushukuru. That you love me. Kwa sababu unanipenda. With an everlasting love. Na upendo wa milele. Now I give you my life. Sasa nakupatia maisha yangu. Save me. Niokoe. Deliver me. Unikomboe. And have mercy upon me. Na unihurumie. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. To the glory and praise of your name. Kwa utukufu na sifa za jina lako. By your grace. Kwa neema yako. I will live for you. Nitaishi kwa ajili yako. I am born again. Nimeokoka. I will live a holy life. Nitaishi maisha matakatifu. In Jesus precious name. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Amen. Amen. Glory to God. The Lord bless you. Kwa Bwana Mungu awabariki. The Lord keep you. Mungu awadumishe. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Amen. Amina.